chanua uzee si kilema. Wahenga walisema ujana ni maua, kwa muda uchanua uzee si kilema. Wahenga walisema ona nina jambo laniuma moyoni, wacha niliseme sina wa kumtuma. Mbona vijana mwatuita viongozi wa kesho, na tukizeeka eti turudi nyumbani? Ona nina jambo laniuma moyoni, wacha niliseme sina wa kumtuma. Mbona vijana mwatuita viongozi wa kesho, na tukizeeka eti turudi nyumbani? Time yetu ni gani? Time yetu ni sasa. Muda wetu ni upi? Muda wetu ni sasa. Time yetu ni gani? Oh, time yetu ni sasa. Muda wetu ni upi? Muda wetu ni sasa. Jana ni maua, kwa muda uchanua uzee si kilema. Wahenga walisema ujana ni maua, kwa muda uchanua uzee si kilema. Wahenga walisema ona nina jambo laniuma moyoni, wacha niliseme sina wa kumtuma. Mbona vijana mwatuita viongozi wa kesho, na tukizeeka eti turudi nyumbani? Ona nina jambo laniuma moyoni, wacha nijiseme sina wa kumtuma. Mbona vijana mwatuita viongozi wa kesho, na tukizeeka eti turudi nyumbani? Time yetu ni gani? Oh, time yetu ni sasa. Muda wetu ni upi? Na muda wetu lo, ni sasa. Time yetu ni gani? Oh, time yetu ni sasa. Muda wetu ni upi? Na wetu ni sasa. Ujana ni maua, kwa muda uchanua uzee si kilema. Wahenga walisema ujana ni maua, kwa muda uchanua uzee si kilema. Wahenga walisema. Jungu kuu halikosi ukoko, maoni yetu wazee yahusishwe kwenye sera. Kila mara twaambiwa vijana ni viongozi wa kesho. Kila mara twaambiwa vijana ni viongozi wa kesho. Sera zinapopangwa sisi vijana hatuhusishwi. Kila leo hatuhusishwi sera zinabondwa. Wazee twaambiwa wakati wetu umepita. Lakini experience yenyu bado yahitajika. Wazee twaambiwa wakati wetu umepita. Nipo wazee. Action 2015 imengoa nanga. Vijana kwa wazee, tuna haki pia. Bega kwa bega, tusonge mbele.